Naomi Almasi. AKA. Side. Bunyore Starlet Captain. Yes. Kwa game ya leo. Game haijakuwa rahisi. Ni ile tu kupambana na bidii, ile tu bidii ya players. Ndio imefanya kupata hizo 3 points. Kwa hivyo mchuano zile ambazo mmecheza hizo mbili, mmeona timu mmegage timu iko vipi? Hakuna timu nyonge hapa. Kila timu ni strong. Imejipanga. Kila timu imejipanga. Sasa ni sisi tu wenyewe kupambana. Yeah, na kwa hivyo kwa wachezaji wenzako unawahimiza aje kwa timu? Ile kikosi ambayo mko nayo za Starlets. Kikosi tuko nao saa hii. Yes. Tunajiamini. Tumeamua hii season lazima tukue mahali. Sasa kila mtu ni anapeana 100% yake. Okay. Mechi jayo mtakuwa mnaicheza wapi? Nairobi. Tutarajie nini kulingana na mpangilio wenu? 3 points. Tutazileta nyumbani. Kule Kangemi. Zitek. Kwa hivyo asante sana. Nashukuru. Thank you.